nilisema kanafanyia Mungu. Ulishalipa zile naziri. Mungu anatoka kule jana. Nikifika kule ndanunua chombo fulani kwa kanisa, ndafanya hivi, ndafanya shukrani, ndafanya hivi, lakini anafika huku. Ase Mungu ananyorosha ingine hivi. Anasasa ile ilishapita. Usemie huyu. Za nini nitoe? Manake ile shukrani. Ndio nileta huko. Hapa tunaona ndio. Lakini ana represent nani? Malaika wa Bwana. Kwa sababu jua nini? Kama ni chakula, kama ni shukrani bali ile naziri uitoshe. Usingoe siku mingi inapita. Kwa sababu gani? Mungu atauliza kana sie mapasteri. Wale watu wangu uliwabeba namna gani? Kuko watu wengi wenye watazuia kama pasteri kuingia mbinguni. Wengi. Wale bagandi wanafanya madesordre zao. Sasa unamshauri anakushinda. Unamshauri anakushinda. Nyuma ya pale unamwacha, sitamwacha hivyo. Atabakia umwache namna gani? Paulo akasema angalisho na wale wale. Mtu mwenye akubali injili anaweza kufanya chochote. Mtu mwenye akubali neno la Mungu, Biblia inasema angalisho na ule mtu anaweza kufanya kitu chochote kibaya. Mwenye akubali neno la Mungu, mwenye ati neno la Mungu usimwamini. Ndio vile Paulo aliambia Timotheo, angalisho. Na mumashi wanasema omanya abo bantu. Mwana Timotheo, omanya abo bantu. Na Kinyamulenge wanasema aiwa. Sema yani wale wako wapi? Mkanisa. Omanya abo bantu. Tujikaze, tujitayarishe kusafari kwenda mbinguni. Watu wanapenda pesa, ndio mingi. Leo hii tuseme kama kanisa inataka kununua labda chombo kama hiki, mfano hivi. Pastori anaangalia mkonto yake, franka zenyewe ziko nazo, alishazipase kununua nyumba. Anaenda kwa huyu baba, niseme huyu ni baba, lakini ni maua hii. Huyu ni mtu anaenda kwa nikopeshe tu $20, nitaongezea kuzanyeni niko nazo tununue altari kutembea. Akasema sina franka, lakini mkoto franka. Mkoto yake mko nini? Mko faranga. Anadanganya, lakini mkoto yake mko faranga. Ile wakati wa mbele ya demonetization sio kama ulionaka, wakati bana faranga wanazitupa kabisa, zote zinaharibika za makongomani. Watu wengi mkatie, tulikuwa tunaenda mimi nilikuwa mwalimu na bibi yangu mwalimu. Tunaenda bakopesha mwalimu, maisha yake tu kule kwetu ni hatari. Tunawakopesha bwana, mtupatie na si franka kidogo tutatumia. Kama sasa sina hata rube. Kulifika sasa siku moja demonetization inatangaza kwa franka zinakufa. Mulete wenyewe na franka. Watu wanatosha franka za pata ndogo na wewe. Na mwenyewe kuwazia kama anaweza pata $10, 1000 francs. Analeta ni franka mnapata. Lakini alikukatalia, sita franka. Watu wanapenda franka. Na franka ni mtego mkubwa ambao Ibilisi anatia ili tuweze kuangamia. Ujumbe yetu kwa leo, watu wanapotelea kanisani. Uache kupotelea kanisani, niache kupotelea kanisani. Na namna gani nitajitambua kama ninapotelea kanisani kama sishike neno la Mungu? Haizuru niseme kwa lugha, haizuru nihubiri, yani mtu ombe milima itoke, watu wafufuke, kama mtu hatii neno la Mungu. Bwana asikudanganye. Usidanganyike. YouTube leo ina wahubiri wengi sana. Facebook ina wahubiri wengi na waganji wa mingi. Huko waganji wamoja ba film menyewe tuko tunaona hapo wanahubiri sasa wenyewe hawajui huyu
wenyewe hawajue huyu gangi, lakini anakuwa mhubiri kabisa. Iko anahubiri lakini matendo yake ni kunyemea Injili. Mwenye anajiweka mtu ni ule mwenye mnaishi mwingine moyo. Hapa mnajuana, si hivyo? Mnajuana, tulikuwa mkani